Kitabu cha Ruthu. Mlango wa kwanza. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki, mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wapili Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka kumi. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu. Maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwapo na wakwezi wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakwezi wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na awatendee mema ninyi, kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki na mimi pia. Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. Wakamwambia, la, sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema, natumaini. Kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume? La, sivyo wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi, ili kufa tu kutatutenga wewe nami. Basi alipomwona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye. Hivyo hao wakaendelea wote wawili hata walipofika Bethlehemu. Na ikawa walipofika Bethlehemu, mji wote ulitaharuki kwa habari zao. Nao wanawake wakasema, je, huyu ni Naomi? Akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Mimi nalitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwani kuniita Naomi ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa? Basi Naomi akarudi pamoja na Ruthu Moabi mkwewe, ambao walirudi kutoka nchi ya Moabu. Nao wakafika Bethlehemu mwanzo wa mavuno ya shairi. Mlango wa pili. Basi huyo Naomi alikuwa na ndugu ya mumewe, mtu mkuu mwenye mali wa jamaa yake Elimeleki, na jina lake aliitwa Boazi. Naye Ruthu Moabi akamwambia Naomi, sasa niende kondeni, niokote masazo ya masuke
nyumba yake yule ambaye nitaona kibali machoni pake. Akamwambia, haya mwanangu, nenda. Basi akaenda, akaja akaukuta masazo kondeni, nyuma ya wavunaji. Na bahati yake ikamtukia kwamba, akaifika sehemu ya shamba, iliyokuwa mali yake huyo Boazi, ambaye alikuwa wa jamaa yake Elimeleki. Na tazama, Boazi akaja kutoka Bethlehemu, kuamkia wavunaji. Akasema, Bwana akae nanyi, nao akamwitikia, Bwana na akubariki. Kisha Boazi akamuuliza mtumishi aliyewasimamia wavunaji, na huyu je, ni msichana wa nani? Yule msimamizi aliyewasimamia wavunaji akajibu akasema, ni yule msichana Moabi aliyerudi pamoja na Naomi kutoka nchi ya Moabu. Naye akasema, tafadhali niruhusu kukuta masazo na kukusanya nyuma ya wavunaji kati ya miganda. Basi akaja, naye ameshinda tangu asubuhi hata sasa, isipokuwa alikaa nyumbani kitambo kidogo. Basi Boazi akamwambia Ruthu, mwanangu, sikiliza, wewe usiende kukuta masazo katika shamba lingine, wala usiondoke hapa, lakini ukae papa hapa karibu na wasichana wangu. Macho yako na yaelekee konde walivunalo, ufuatane nao. Je, sikuagiza vijana wasikuguse? Tena ukiona kiu, uende kwenye vyombo, nawe uyanywe walioyateka hao vijana. Ndipo aliposujudia, akainama mpaka chini, akamwambia, jinsi gani nimepata kibali machoni pako, hata ukanifahamu, mimi niliye mgeni? Naye Boazi akajibu, akamwambia, nimeelezwa sana yote uliyomfanyia mkweo tangu alipokufa mumeo, na jinsi ulivyowaacha baba yako na mama yako na nchi yako uliozaliwa, ukawafikilia watu usiowajua tangu hapo. Bwana akujazi kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na Bwana, Mungu wa Israeli, ambaye umekuja kukimbilia chini ya mabawa yake. Ndipo aliposema, bwana wangu, na nipate kibali machoni pako, kwa sababu wewe umeniburudisha moyo na kumwambia mema mjakazi wako, ingawa mimi si kama mmoja wapo wa wajakazi wako. Tena wakati wa chakula, huyo Boazi akamwambia, karibu kwetu, ule katika mkate wetu, na ulichovye tonge lako katika siki yetu. Basi akaketi pamoja na wavunaji, nao akampitishia bisi, naye akala akashiba hata akasaza. Naye alipoinuka tena ili aende kukota masazo, huyo Boazi aliwaagiza vijana wake akisema, mwacheni aokote hata kati ya miganda, wala msimkemee. Tena mtoleeni kidogo katika matita na kukiacha, na akiokote, wala msimkataze. Basi Ruthu akaokota masazo kwendeni hata jioni. Kisha akazipura zile nafaka alizoziokota, zikawa yapata 1,000 ya shairi. Akajitwika akaenda zake mjini, akamwonyesha mkwewe zile alizoziokota. Akavitoa vile vyakula alivyovisaza alipokwisha kushiba, akampa. Basi mkwewe akamuuliza, je, umeokota wapi leo? Umefanya kazi wapi? Na abarikiwe yeye aliyekufahamu. Naye akamwarifu mkwewe ni nani ambaye alifanya kazi kwake. Akasema, yule mtu niliyefanya kazi kwake leo, jina lake aitwa Boazi. Naye Naomi akamwambia mkwewe, na abarikiwe huyo na Bwana, ambaye hakuuacha wema wake, wala kwa hao walio hai, wala kwa waliokufa. Kisha Naomi akamwambia, mtu huyu ni wambari yetu, mmojawapo wa jamaa yetu aliye karibu. Naye Ruthu Moabi akasema, naam, akaniambia, ukae papa hapa karibu na vijana wangu hata watakapomaliza mavuno yangu yote. Kisha Naomi akamwambia Ruthu mkwewe, mwanangu, ni vizuri wewe ufuatane na wasichana wake, wala watu wasikukute katika konde lingine lolote. Hivyo yeye akafuatana na wasichana wake Boazi na kuokota hata mwisho wa mavuno ya shairi na mavuno ya ngano pia, naye alikuwa akikaa kwa mkwewe. Mlango wa tatu. Kisha Naomi akamwambia mkwewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Basi na huyu Boazi, je, si wambari wetu
ambaye ulikuwapo pamoja na wasichana wake, tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ugani. Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga. Walakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa. Nayo itakuwa wakati atakapolala, utapaangalia mahali alalapo, nawe uingie uifunue miguu yake ujilaze hapo, na yeye atakwambia utakalofanya. Akamwambia, hayo yote unenayo mimi nitayafanya. Basi akashuka mpaka ugani, akafanya yote kama vile mkwewe alivyomwagiza. Ikawa huyo Boazi alipokwisha kula na kunywa, na moyo wake umekunjuka, alikwenda kulala penye mwisho wa chungu ya nafaka. Na huyo mwanamke akaja taratibu, akaifunua miguu yake, akajilaza papo hapo. Na ikawa usiku wa manane, yule mtu akasituka, akajigeuza, na kumbe yupo mwanamke amelala miguuni pake. Akasema, ama, ni nani wewe? Akamjibu, ni mimi Ruthu, mjakazi wako. Uitande nguo yako juu ya mjakazi wako, kwa kuwa ndiye wa jamaa aliye karibu. Akamwambia, mwanangu, ubarikiwe na Bwana, umezidi kuonyesha fadhili zako mwisho kuliko mwanzo. Kwa vile usivyowafuata vijana, kama ni maskini, kama ni matajiri. Basi mwanangu, usiogope, mimi nitakufanyia yote uyanenayo, kwa maana mji wote pia wa watu wangu wanakujua ya kwamba umwanamke mwema. Tena ndiyo kweli ya kuwa mimi ni jamaa yako aliye karibu, lakini kuna mtu wa jamaa aliye karibu kuliko mimi. Wewe ungoje usiku huu, kisha asubuhi, kama akikubali kukufanyie mpasavyo jamaa, haya, na akufanyie. Lakini ikiwa hataki yeye, basi mimi nitakufanyia impasavyo jamaa. Bwana aishivyo, ulale wewe hata asubuhi. Huyo mwanamke akalala miguuni pake hata asubuhi. Akaondoka mapema, asijaweza mtu kumtambua mwenziwe, maana Boazi amesema, isijulikane kabisa ya kuwa mwanamke alifika penye uga. Tena alisema, lete hapa shela yako uliyoivaa, uishike. Naye akaishika. Naye akampimia vipimo sita vya shairi, akamtwika. Kisha huyo mwanamke akaenda zake mjini. Basi alipofika kwa mkwewe, huyo akamuuliza, "Je, mwanangu imekuwaje?" Akamwambia yote yule mtu aliyomfanyia. Akasema, "Na vipimo hivi sita vya shairi amenipa, maana akaniambia, usiende kwa mkweo mikono mitupu." Naye mkwewe akasema, "Basi mwanangu, tulia hata utakapojua jinsi litakavyotukia jambo hili, kwa sababu mtu huyu hataridhika asipolimaliza jambo hili leo." Mlango wa nne. Basi Boazi akakwea kwenda mpaka langoni, akaketi pale, na tazama, yule mtu wa jamaa aliyekuwa karibu, ambaye Boazi amemnena, akapita, naye akamwita, "Haya, wewe karibu uketi hapa." Naye akaja akaketi. Kisha akatoa watu kumi miongoni mwa wazee wa mji, akawaambia, "Ninyi nanyi ketini hapa." Wakaketi. Kisha akamwambia yule jamaa, "Huyu Naomi aliyerudi hapa kutoka nchi ya Moabu, anauza sehemu ya ardhi aliyokuwa nayo ndugu yetu Elimeleki. Nami ilikuwa nia yangu ni kujulishe wewe na kukwambia uinunue mbele ya hawa waliopo na mbele ya wazee wa watu wangu. Kama wewe utaikomboa, haya, uikomboe. Lakini kama hutaikomboa, uniambie ili nijue mimi, kwa kuwa hakuna mtu wa kuikomboa ila wewe, na baada yako ni mimi." Naye akasema, "Nitaikomboa mimi." Ndipo Boazi aliposema, "Siku ile utakapolinunua shamba mkononi mwa Naomi, unamnunua Ruthu pia, huyo Moabi, mkewe marehemu, ili makusudi umwinulie marehemu jina katika urithi wake." Basi yule jamaa aliyekuwa wa karibu akasema, "Mimi sitaweza kulikomboa kwa nafasi yangu, nisije nikauharibu urithi wangu mwenyewe. Basi haki yangu ya kulikomboa ujichukulie wewe, maana mimi sitaweza kulikomboa."
Basi hii ilikuwa desturi zamani za kale katika Israeli kwa habari ya kukomboa na kubadiliana, ili kuyahakikisha yote, mtu hufua kiatu chake na kumpa mwenziwe. Ndivyo walivyohakikisha neno katika Israeli. Basi yule jamaa akamwambia Boazi, wewe ujinunulie mwenyewe. Akavua kiatu chake. Naye Boazi akawaambia wale wazee na watu wote, leo hivi ninyi ni mashahidi ya kwamba mimi nimenunua yote yaliyokuwa ya Elimeleki na yote yaliyokuwa ya Kilioni na Maloni mkononi mwa Naomi. Tena huyu Ruthu Moabi mkewe Maloni nimemnunua awe mke wangu makusudi nipate kumwinulia marehemu jina katika urithi wake, jina lake marehemu lisikatike miongoni mwa ndugu zake wala langoni pa mji wake. Leo hivi ninyi ni mashahidi. Na watu wote waliokuwa hapo langoni na wale wazee wakasema, naam, sisi ni mashahidi. Bwana na amfanye mwanamke huyu aingie nyumbani mwako kuwa kama Raheli na kama Lea, wale wawili walioijenga nyumba ya Israeli. Nawe ufanikiwe katika Efrata na kuwa mashuhuri katika Bethlehemu. Nyumba yako na ifanane na nyumba yake Peresi, ambaye kwamba Tamari alimzalia Yuda, kwa wazao atakaokupa Bwana katika mwanamke huyu. Basi Boazi akamtoa Ruthu, naye akawa mke wake, naye akaingia kwake, na Bwana akamjalia kuchukua mimba, naye akazaa mtoto wa kiume. Nao wale wanawake wakamwambia Naomi, na ahimidiwe Bwana asiyekuacha leo ahali huna wa jamaa aliye karibu, jina lake huyu na liwe kuu katika Israeli, naye atakurejezea uhai wako na kukuangalia katika uzee wako, kwa maana mkweo ambaye akupenda naye anakufaa kuliko watoto saba ndiye aliyemzaa. Basi Naomi akamtoa yule mtoto akamweka kifuani pake akawa mlezi wake, na wale wanawake waliokuwa jirani zake wakampa jina wakisema, Naomi amezaliwa mwana. Wakamwita jina lake Obedi. Yeye ndiye baba yake Yese, aliye baba yake Daudi. Hivi ndivyo vizazi vya Peresi. Peresi alimzaa Hesroni, na Hesroni akamzaa Ramu, na Ramu akamzaa Aminadabu, na Aminadabu akamzaa Nashoni, na Nashoni akamzaa Salmoni, na Salmoni akamzaa Boazi, na Boazi akamzaa Obedi, na Obedi akamzaa Yese, na Yese akamzaa Daudi.